listen to this. Na ndio nilikanya kana yu. Safaricom, this stuff I for ash. Na kana we lole kilumbuke nesa. Hune wa free YouTube bundles kusila Safaricom. Safai for ash. No quata, free YouTube bundles. How still? Ekana inangu ikumanza male baby na wambona ni kwet. Kenge tomo. Ekana inangu ikumanza male baby na wambona ni kwet. Kenge tomo. Wanage na mwitu. Wata sindo saju. Busobi ya male. Nonduze dina. Wanage na mwitu. Wata sindo saju. Mandosobi ya male. Nonduze dina. Na umie konzani. Ende temo mbasa. Komanda wea. Unuwe dina. Uyola wa imone ni kila mudana kithi ya ni kwa sakalai pamwina jiwe. Uyola wa imone ni kila mudana kithi ya ni kwa sakalai pamwina jiwe. Panyani ya lea moka nyendimo tambia mekono mosanu wanzwi na njimo batayi. Panyani ya lea moka nyendimo tambia mekono mosanu wanzwi njimo batayi. E njimo tambia emu. Eh? Kwa ya mitaboni ye? Kwa ya mitaboni ye? Rocky. I don't know what I'm doing here. Where's what then you are now? Where are you not right? Yake kumine lindi tuko mamba niyani na moka na siana andika ewa. Yake kumine lindi tuko mamba niyani na moka na siana andika ewa. Na miti ambesa. Yeta jinga jinga wewe toto yangu. Apana sumbua. Waluko. Bakulo. Aini kibi yangu atilo. Kito mwakwati kana madhangu tu. Kata matuma mudhulu. Nyake kumine lindi tuku mamba niani. Na moka na siana. Nika ewa. Nyake kumine lindi tuku mamba niani. Na moka na chana. Nika ewa. Na media mesa, yeta njinga njinga, wewe toto yangu, apana sumbua. Na media mesa, yeta njinga njinga, wewe toto yangu, apana sumbua. Andu wende kwewe ni mutabia. Undu nesia kwe kanana mbanya ni yako. Andu wende kwewe ni mutabia. Undu nesia kwe kanana mbanya ni yako. Mude no mwina sembi ya polisi. Kasi kate tunga mande kotine choepan. Mude no mwina sembi ya polisi. Kasi kate tunga mande kotine Joe Bane Akowe Nikoti Nikoti Wakinu wa mosie 2022 kwa kama Wakinu wa mbuya la yuete vogu Matati David Mutua Sari ya, niwa kukwete. Na kulilwe ni miahili ya nango wando wako eta miaka muindi ya kokela atoloke. Kulilwe ni miahili ya nango wando wako eta miaka muindi ya kokela atoloke. Akwa tiwe atungwa pa ukotine.
Nako tabia ndepetu vya kwa Nako nakwatiwe atungwa pavukotine Nako tabia ndepetu vya kwa Nako kwa Hakandema Hiwa Nange moka Nemodwe Ekoani YouTube ni Mutombai TV official. Junior Antos, mwene mwombonera. Embe kitengela kwa ikangi. Maramoja One TV. Kadigito, Faithy. Ti kwa voku. Lakini mwono ratea andazi kwa yaku andani motuko. Peso otwa anava. Eka ide gina ka ide ka nyangi mboyo Na ko ya madu Ya ide tonya Tikwa boku Mananga mutumba Miami resort matuye Can I do what you go?